Uhali gani mtazamaji wa SAUT TV, karibu katika taarifa ya habari tuliokuandalia kwa siku ya leo. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na wananchi mtaa wa Selvini mkoani Mwanza wameaswa kuacha kupita nyakati za usiku katika pori lililopo karibu na mtaa huo. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu rasmi kujiunga na bodi ya amani ya Donald Trump. Na katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika linatarajia kutimua vumbi mwishoni mwa wiki hii. Kwa haya na mengine mengi, ongozana nami Rebecca Barnaba nitakakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Hawa Mbulula atakusomea habari za biashara, na katika michezo utakuwa naye Abdul Sami Hawanga. Na tuanze na habari za kitaifa. Baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino jijini Mwanza wameeleza namna ambavyo upatikanaji wa huduma za afya chuoni hapo unavyorahisisha upatikanaji wa matibabu na kusaidia kupunguza changamoto mbalimbali zinazoweza kuathiri masomo yao. Wakizungumza na SAUT TV habari, wamesema kuwa upatikanaji wa huduma za afya karibu hupunguza adha mbalimbali ikiwemo vifo visivyotarajiwa na umbali mrefu ili kupata huduma hiyo. Mwanahabari wetu Innocent Albogasti ana undani wa taarifa hiyo. Utolewaji wa huduma za afya katika vyuo vikuu sio tu haki ya msingi anayotakiwa kuipata mwanafunzi, bali ni kichocheo muhimu katika maendeleo ya taaluma. Je, kuna umuhimu gani wa kutolewa kwa huduma za afya katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino? Kwa majina anaitwa Kennedy Venance. Moja ya umuhimu wa kupatikana kwa huduma za afya chuoni, namba moja ni kupunguza utoro na kumsaidia mwanafunzi kuwa na afya ya akili. Sababu itamsaidia huduma za afya zinapopatikana kwa ukaribu, itamsaidia mwanafunzi kwenda kuifuata mbali na chuoni, ambayo inaleta athari mbalimbali kwa wanachuo. Athari moja hapo inasababisha vifo vya wanafunzi wengi, kwa sababu kuna wengine labda hawana bima, wanashindwa kuhudumiwa kwa haraka. Pia inaweza ikasababisha wanafunzi kutokuingia kwenye vipindi mara kwa mara vya lazima. Pia inasaidia wanafunzi kuhudhuria kwenye vipindi kwa wakati. Pia kama huduma za afya ikikosekana kwenye chuo chetu, inaweza kusababisha vifo visivyo vya lazima, wanafunzi kutokuhudhuria kwenye vipindi kwa wakati, na inaweza kusababisha keli au wanafunzi wengi kudiska kwenye masomo yao. Kwa hiyo serikali inatakiwa kuongeza huduma za afya katika chuo chetu ili iweze kusaidia katika mambo mbalimbali hapa chuoni. Chuo kimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba huduma za afya chuoni zinakuwa zinapatikana kwa ukaribu zaidi, ambapo moja imeweza kuhakikisha wanafunzi wote wanakuwa registered katika mfumo wa NHIF. Changamoto ambazo tunakumbana nazo kwenye upatikanaji wa huduma za afya chuoni, moja ni wanafunzi wengi wanashindwa kuwa na bima za afya na wanachukulia matangazo kwa kupuuzia. Faida ya kwanza ni huduma za tiba. Faida nyingine ni huduma za maabara, vipimo mbalimbali za kiafya. Pia faida wanazopata upatikanaji wa dawa katika jengo letu la dawa, pharmacy. Faida za ushauri wa tiba na magonjwa mbalimbali. Kuna faida za upasuaji mdogo na procedure ndogo ndogo. Nikiripoti kutoka hapa katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino Mwanza, mimi ni Innocent Albogasti wa SAUT TV. Asante sana Innocent Albogasti kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa mtaa wa Selvini kata ya Luchelele wilayani Nyamagana, Ramadhani Malugu, amewaasa wananchi wa mtaa huo kuacha kupita nyakati za usiku katika pori lililo karibu na mtaa huo. Ameyasema hayo katika mazungumzo na SAUT TV habari na kuongeza kuwa jamii kwa ujumla iwe makini ili kujilinda na kuepukana na matukio ya kiuhalifu. Kinagaubaga wa taarifa hii na mwanahabari wetu Shukuru Kapigi. Hili ni pori linalopatikana katika mtaa Selvini, umbali wa takribani mita 500 kutoka katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino cha jijini Mwanza. Katika pori hili wanafunzi na wananchi hupita katikati na kwa nyakati tofauti wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Matukio hatarishi kama ukabaji na uporaji yamekuwa yakitokea katika nyakati tofauti katika pori hili, hasa nyakati za usiku. Katika hili mwenyekiti wa mtaa wa Selvini Rajabu Marugu ameeleza jinsi ambavyo uongozi wa mtaa umejidhatiti katika kuimarisha ulinzi katika pori hili. Kwa majina yetu Rajabu Marugu, mwenyekiti wa mtaa wa Selvini.
Usalama sio wanafunzi tu, kwa sababu ule njia inatumika na watu wote. Mtaa una ulinzi shirikishi ambao tunaufanya mchana na usiku. Kwa hiyo tuwaombe tu mazingira ya usiku wasizurure bila kuwa na shughuli za msingi, kwa sababu mwisho wa siku kutana na wale vijana mtaani utajieleza muda mrefu, mwisho wa siku wanaweza kukuelewa ama wasikuelewe. Lakini wasipokuelewa maana yake utawaona ni mabaya, lakini wapo kwa ajili ya kutulinda sisi na mali zetu. Kutoka katika mtaa wa Silvini, jina langu ni Shukuru D Kapigi wa SAUT TV. Shukran sana Shukuru Kapigi kwa taarifa hiyo. Na baadhi ya wanafunzi katika kitivo cha mawasiliano ya umma katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino wamesema kuwa mafunzo ya vitendo huwasaidia kuongeza kujiamini zaidi hata pale wanapokuwa katika maeneo ya kazi nje na chuo. Tuungane naye Joseph Nyange kwa undani wa taarifa hiyo. Wakizungumza na SAUT TV, wanafunzi hao wamesema kuwa kujifunza kwa vitendo kunawasaidia kupata uzoefu zaidi na kuelewa soko la uandishi wa habari. Pia husaidia kuwa wabobezi katika tasnia hii ya uandishi wa habari. Kwa majina naitwa Emi Jeriko. Elimu ya vitendo kwa wanafunzi wa mass communication kwanza inawasaidia hata katika kupata experience. Unajua unapomfundisha mtu kwa kujifunza kwa vitendo kunawasaidia wanafunzi wa vyuoni hasa wa mass communication. Kwanza inapatia ujuzi, unapatia ujuzi. Mfano mwanafunzi akitoka chuoni hata ile kwenda huko makazini au kwenda nje anaweza kufanya kazi tofauti na yule ambaye ana ujuzi. Pia kujifunza kwa vitendo kunamjengea yule mwanafunzi kujiamini. Wanafunzi hao wameongeza kuwa kujifunza kunawasaidia kuendeleza taaluma yao, kwani pindi watakapomaliza chuo na kurejea mtaani watatumia taaluma walioipata chuoni kuendeleza ubora na kuwa bobezi katika tasnia ya habari. Joseph Nyange, SAUT TV. Karibu tena mtazamaji wa SAUT TV, na tuendelee na taarifa zetu tukiangazia habari kutoka nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekubali kujiunga rasmi na bodi ya amani ya Rais wa Marekani Donald Trump licha ya ofisi yake hapo awali kukosoa muundo wa kamati kuu ya bodi hiyo. Mahakama ya Rufaa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC imeondoa vikwazo vya kisheria vinavyodaiwa kuleta vizuizi kwa wabunge wa Somalia kushiriki katika bunge la jamhuri hiyo. Somalia imepata ushindi huo baada ya mahakama ya rufaa kuwaruhusu wabunge kuchukua rasmi nafasi zao katika bunge la Jamhuri ya Afrika Mashariki. Na polisi nchini Nigeria wamebadili msimamo wao wa awali na kujitambulisha kuwa waumini waliotekwa nyara katika eneo la Kajuru nchini humo. Hatua hiyo imekuja mara baada ya takriban siku mbili tangu tukio hilo litokee, huku polisi wakikiri kuwa taarifa yao ya awali haikueleweka vyema na kuibua sitofahamu kubwa miongoni mwa raia nchini humo. Kwa haya na mengine mengi, mwanahabari wetu Amina Akipa anaeleza juu ya taarifa hizi za kimataifa. Tukianzia hapa nyumbani Afrika Mashariki, ambapo taifa la Somalia limepata mwanga mpya ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC baada ya mahakama ya rufaa ya jumuiya hiyo kuruhusu wabunge wa Somalia kushiriki katika shughuli za bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Nje ya Somalia imeukaribisha uamuzi huo na kuwapongeza wabunge 9 walioteuliwa na bunge la shirikisho la Somalia, ikieleza kuwa sasa nchi hiyo iko tayari kushiriki kikamilifu katika kutunga sheria na maamuzi yanayohusu mustakabali wa ukanda wa Afrika Mashariki. Uamuzi huu unabatilisha hatua ya awali ya Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki iliyosimamisha kuapishwa kwa wabunge hawa mwezi Novemba mwaka jana baada ya kupingwa kwa mchakato wa uteuzi kwa madai ya kuingiliwa kisiasa na ukiukwaji wa taratibu za jumuiya. Kwa mujibu wa serikali ya Somalia, kurejea kwake katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kunaiwezesha nchi hiyo kushiriki moja kwa moja katika masuala nyeti ya kikanda, ikiwemo biashara, uhuru wa kusafiri, usalama na ujumuishi wa kiuchumi. Somalia ilijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2023 ikiwa ni sehemu ya juhudi za kurejea kikamilifu katika taasisi za kikanda baada ya miongo kadhaa ya migogoro ndani ya taifa hilo. Msemaji wa polisi Benjamin Hundeyin amesema uchunguzi uliofanywa baadaye na vitendo vya operation pamoja na taarifa za kijasusi
umethibitisha wazi tukio la utekaji nyara lililotokea kama ilivyoripotiwa na wanajamii. Hundejin ameongeza kuwa hadi sasa polisi hawajapata idadi kamili ya watu waliotekwa au waliotoroka, lakini vikosi vya usalama vimetumwa kwa wingi katika eneo la Kajuru na vijiji vinavyozunguka ili kudhibiti hali na kuendelea na operation za ulinzi. Mbali na hayo, ameongeza kuwa operation za utafutaji na uokoaji pamoja na doria za kiusalama zinaendelea, huku mamlaka zikiahidi kufanya kila juhudi kuhakikisha waliotekwa wanarejeshwa salama na wahusika wanakamatwa. Wakati huo huo, shirika la Amnesty International limekosoa vikali serikali ya Nigeria kwa kile ilichokiita kuwa ni kukana na kukatisha tamaa kuhusu tukio hilo, ikisema hatua hiyo ilizidisha hofu na sintofahamu miongoni mwa wananchi. Shirika hilo la haki za binadamu limesisitiza kuwa mamlaka za Nigeria lazima zichukue hatua za haraka, madhubuti na za wazi ili kukabiliana na tatizo la utekaji nyara ambalo limesema linaongezeka kwa kasi na kuwa jambo la kawaida katika maeneo mengi ya nchi hiyo. Nigeria imekuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama kwa miaka ya hivi karibuni, hasa katika maeneo ya kaskazini na kati mwa nchi hiyo, ambapo makundi yenye silaha yamekuwa yakihusika na utekaji nyara, uporaji na mashambulizi dhidi ya raia. Waumini, wanafunzi na wakazi wa vijijini wamekuwa miongoni mwa walengwa wakuu wa uhalifu huo, huku jamii za kimataifa na mashirika ya haki za binadamu yakizidi kuishinikiza serikali kuchukua hatua madhubuti kurejesha usalama na kulinda raia wake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekubali kujiunga na bodi ya amani ya rais wa Marekani Donald Trump licha ya ofisi yake hapo awali kukosoa muundo wa kamati kuu ya bodi hiyo. Ofisi ya kiongozi huyo wa Israel ilitangaza kwenye mitandao ya kijamii hii leo kwamba Netanyahu atajiunga na mpango huo licha ya mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kutoa kibali cha kukamatwa kwake kwa uhalifu wa kivita huko Gaza. Ofisi ya Netanyahu hapo awali ilikosoa bodi hiyo kwa kusema inajumuisha wapinzani wao wa kikanda ambao ni Uturuki, hivyo inapingana na sera yake ya kutaka Israel kuchukua jukumu la upande mmoja kwa mustakabali wa Gaza. Bodi ya amani iliundwa na rais wa Marekani Donald Trump kama sehemu ya awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano ya Hamas ili kukomesha vita na mauaji ya halaiki vya Israel dhidi ya Gaza. Na waliojiunga ni UAE, Morocco, Vietnam, Belarus, Hungaria, Kazakhstan na Argentina. Shukran sana mwanahabari wetu Amina Akiba kwa taarifa hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana naye Hawa Mbulula atakaye kusomea habari za biashara. Endelea kusalia nasi. Karibu sana mtazamaji wa SAUT TV na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Hawa Mbulula. Baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino SAUT Campus Kuu ya Mwanza waliojiunga na vikundi vya utunzaji fedha maarufu kama vikoba na kueleza kuwa vikundi hivyo ni muhimu na vina faida kutokana na mafanikio wanayoyapata. Masoko ya fedha duniani yako katika tahadhari baada ya Bunge la Ulaya kutangaza mpango wa kusitisha uidhinishaji wa makubaliano ya kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani. Hatua hiyo inatarajiwa kuongezeka kwa mvutano wa kiuchumi kati ya pande hizo mbili. Kwa mujibu wa vyanzo vilivyo karibu na kamati ya biashara ya kimataifa ya Bunge la Ulaya, tangazo hilo linatarajiwa kutolewa rasmi hivi karibuni huko Strasbourg, Ufaransa, kufuatia kauli ya vitendo vya rais wa Marekani Donald Trump. Ripoti yake Daniel Samuel inaeleza zaidi. Vikoba ni neno maarufu sana kwa watu. Wengi hutumia kama benki, wengine hutumia kama chanzo cha mapato cha kujikwamua na hali ngumu ya kiuchumi. Niko ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino campus ya Mwanza, nikizungumza na baadhi ya wanafunzi waliojiunga na vikundi vya utunzaji fedha vijulikanavyo kama vikoba. Wameeleza namna vikundi hivyo vinavyowasaidia kujikwamua na hali ngumu ya maisha. Kitu cha kwanza ambacho mimi binafsi nafaidika kupitia vikoba inanisaidia kwenye shughuli mbalimbali. Tuseme kwenye mimi ninaposoma hapa, naweza nikakosa ada nikachukua pesa kwenye vikoba na pia nikalipia baadaye nikarudisha. Kwa masuala ya vikoba na nimejihusisha katika masuala ya betting. Na katika betting
katika betting tumeweza kupata mafanikio, baadhi ya mafanikio naweza kusema kwa almost 80%. Kwenye hizo 80% zimeweza kutufanya tuweze kuendelea na maendeleo mengine ya hapa katika chuo. Cha kwanza, SACCOS zinasaidia pale ambapo inapotokea dharura. Unakuta mtu hujatunza hela ndani, lakini kwa kuwa wewe ni mwanachama au ni mfaika wa SACCOS, unaweza ukaenda muda wote kwenye chama ukakopa hela na ukasolve tatizo lililokupata kwa wakati huo. Kitu ambacho usingekuwa mwanachama ungepata shida sana kuipata hiyo hela, ungeingia kwenye madeni yakausha damu huko kisiokuwa na ulazima. Licha ya faida kubwa wanayoipata kutokana na vikoba hivyo, wameeleza kuwa kuna changamoto kubwa wanazozipata, ikiwemo kupata hasara ya kushindwa kulipa deni waliokopa kupitia vikoba hivyo. Kuna changamoto kwenye vikoba pale ambapo mtu anachukua pesa afu anashindwa kurudisha kule, inakuwa kwenye changamoto ya uendeshaji ya vikoba. Na kimataifa, masoko ya fedha duniani yako katika tahadhari baada ya bunge la Ulaya kutangaza mpango wa kusitisha uidhinishaji wa makubaliano ya biashara kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani. Hatua hiyo inakuja baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutishia kuweka ushuru mpya dhidi ya Ulaya, akihusisha suala la Greenland, jambo ambalo viongozi wa Ulaya wamelitafsiri kama tishio kwa mamlaka ya eneo la nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya. Mvutano huo umeanza kuasili masoko ya fedha, ambapo hisa ya bara la Ulaya na Marekani zilishuka, ishara ambayo ilileta hofu ya wawekezaji kuhusu uwezekano wa vita vya kibiashara. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya biashara ya kimataifa ya bunge la Ulaya, Bernd Lange, amenukuliwa akisema kuwa hakuna mbadala isipokuwa kusitisha mchakato makubaliano hayo, akisisitiza kuwa vitisho vya ushuru vinadhoofisha udhabiti wa mahusiano ya kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani. Kwa upande wake, Marekani imeonya Ulaya dhidi ya kulipiza kisasi, ambapo waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent amesema viongozi wa Ulaya kuwa watulivu na kuepuka hatua za haraka, huku maafisa wengine wa Marekani wakisema nchi yao haitanyamaza endapo Ulaya itajibu kwa ushuru. Hata hivyo, makubaliano haya ya biashara yalifikiwa mwezi Julai mwaka jana, huku lengo ni kupunguza ushuru wa bidhaa za Ulaya kutoka 30% hadi 15%, lakini bado hayajaanza kutumika rasmi kwa kuwa yanahitaji kuidhinishwa na bunge la Ulaya, huku Marekani na Umoja wa Ulaya zikiwa washirika wakubwa zaidi wa kibiashara duniani. Mimi ni Daniel Samuel, Sauti TV. Asante sana Daniel Samuel kwa taarifa hizo. Mtazamaji, ni mwisho wa taarifa za biashara tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na Abdulsami Awanga. Endelea kutazama Sauti TV habari. Mimi ni Hawa Mbulula. Ni matumaini yangu mzima wa afya, mwana michezo mwenzangu. Karibu katika habari za michezo tulizokuandalia Sauti TV. Mimi ni Abdulsami Awanga. Michuano ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho barani Afrika inatarajia kurejea, huku timu 4 kutoka Tanzania zikiwa zinashiriki katika hatua hiyo ya makundi. Kufuatia hilo, wadau wa soka jijini Mwanza kutoka mtaa wa Malimbe wamezungumza na Sauti TV namna walivyo na matumaini na timu za Tanzania kuelekea michuano hiyo. Na kimataifa, huko barani Ulaya, vuta ni kuvuta michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Ulaya itaendelea kulindima katika viwanja tofauti tofauti, kwa jumla michezo 9 kupigwa kwa siku ya hii leo. Kwa undani wa habari hizi za michezo tuungane naye mwanamichezo wetu David Kiamani. Naam, ni tarehe 23 ya mwaka 2026 ambapo michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, Ligi ya Mabingwa barani Afrika inaenda kurejea tena katika hatua ya makundi, ambapo Yanga Sports Club, Simba Sports Club, Azam FC, Singida Black Stars, timu hizo kutokea Tanzania zinashiriki katika hatua hiyo ya makundi. Na leo Sauti TV tumeweza kutembelea katika mtaa wa Malimbe, Mwanza, Tanzania, na wadau wa soka wameweza kuzungumza mengi kweli kweli katika mchezo inayoenda kufuata ya Kombe la Shirikisho barani Afrika na Ligi ya Mabingwa katika hatua hiyo ya makundi. Jina langu naitwa Redson Mumba.
Mtazamo wangu mimi kuhusu kurejea kwa hii michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, nafasi kama Tanzania mimi binafsi naona bado ipo kwa hivi vilabu viwili ya Simba pamoja na Yanga. Ukiangalia Yanga tayari ameshashinda mchezo mmoja na ametoa sare, itimisi anatafuta alama 6 ili kuenda kwenye hatua ya robo finali. Vivyo hivyo katika klabu ya Simba, japokuwa watu wengi wanamkatia tamaa, lakini naona nafasi ya kupambana bado ipo kulingana na mechi ambazo zipo bado. Tunajua Simba uhatari wake hasa anapokuwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia ukiangalia katika vilabu viwili vya Azam pamoja na Singida Black Stars, mimi nafasi yao naiona bado ipo, lakini itategemea kutokana na mbinu sahihi zitakazowekwa na walimu, kwa sababu hizi timu hazijaanza vizuri sana. Kwa hiyo ili ziendelee katika nafasi ya robo finali ni lazima jitihada za makusudi ziweke, wachezaji kujitoa katika 100% ya uwezo wao. Nadhani nafasi ya Tanzania kwa namna hiyo inaweza ikaendelea mbele. Kuhusu kurejea mashindano ya klabu bingwa, ninavyoona kwa upande wa Yanga iko vizuri, watafaulu vizuri. Na kwa upande wa Azam kidogo Singida na Simba labda tuwaombee tu, lakini kwa mtazamo wa timu zao na matokeo waliyopata ya awali sina matarajio makubwa. Lakini hizi timu mbili Azam na Yanga wao wanaweza kufanya vizuri na wakaendelea mbele. Ila Simba hii wafaulu vizuri, inabidi wakienda kule Morocco waweze kushinda, ndio ili wapate matumaini ya kuendelea kusonga mbele. Draw itawakwamisha au kushinda, wakishindwa watadidimiza matumaini yao ya kusonga mbele. Mimi kama Mtanzania nilikuwa naombea wachezaji wafanye mazoezi kwa bidii, waongoze juhudi, wawe na nia kwa pamoja ili waweze kushinda na kutoka na ushindi mkubwa. Na sisi wote kama Watanzania tunaamini kwamba watafanya vizuri timu zote nne na watashinda kwa kishindo. Naam, hawa walikuwa ni wadau wa soka pamoja na mashabiki mbalimbali wa soka kutokea Malimbe, Mwanza, Tanzania, wakizungumza juu ya mitazamo yao baada ya kurejea tena kwa kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa barani Afrika, na walikuwa na mengi kweli kweli ya kuzungumza. Bana, mimi naitwa David Kiamani wa Sauti TV na nyuma ya kamera kuna Ronaldo Komba. Katika kila msimu kwenye mchezo wa soka, virabu hufanya maboresho ya vikosi vyao ili kuendelea kujiweka imara na mashindano kwenye ligi husika. Hapa nazungumzia usajili wa dirisha dogo ambao unaendelea kuibua mapya katika ulimwengu wa soka hivi sasa. Kutoka Burkina Faso na mataifa mengine ikiwemo Tanzania na Morocco, jina la Aziz Ki ni miongoni mwa majina yanayosikika sana na kufuatiliwa na wapenzi wa soka, na sasa linaendelea kutanua mbawa mara baada ya kuwatumikia Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Ki amekamilisha usajili wake mpya wa kujiunga na klabu ya Al Ittihad ya huko nchini Saudi Arabia. Na katika taifa la Cameroon, rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini humo Samuel Eto'o amethibitisha rasmi kuwa kocha mkuu wa timu hiyo David Pagou atasalia katika majukumu yake ya kuifundisha timu hiyo ya taifa, huku akiita kitendo hicho kuwa ni kutaka uimara na maendeleo bora ya timu hiyo, na kuongeza kuwa ni miongoni mwa mipango ya kuendelea kujenga timu ya muda mrefu yenye mafanikio rukuki kwa taifa hilo. Na huko barani Ulaya, michuano ya mabingwa imerejea jana mara baada ya mapumziko ya muda mfupi kwa michezo mbalimbali kupigwa ikiwa bado katika hatua ya awali. Na leo jumla ya michezo 9 katika viwanja tofauti kupigwa, huku michezo ya mapema inachezwa majira ya saa 2:45 na mingine hadi majira ya saa 5 kamili usiku. Mara baada ya michezo ya jana, ushindani unazidi kuongezeka katika kuwania nafasi inayofuata, huku baadhi ya michezo ambayo hutajwa kuwa na mvuto zaidi ni pamoja na Chelsea dhidi ya Pafos, Barcelona dhidi ya Slavia Praha, Marseille dhidi ya Liverpool na Galatasaray wao watakipiga dhidi ya Atletico Madrid. Asante sana David Kiamani kwa taarifa hizo za kimichezo. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika michezo kwa siku ya leo. Mimi ni Abdul Sami Hawanga, na sasa nirudishe kijiti kwake Rebeka Barnaba kwa kuhitimisha habari kwa siku ya hii leo. Asante sana Abdul Sami Hawanga kwa taarifa hizo za michezo. Na mtazamaji, taarifa hizo za michezo ndizo zinatutamatishia taarifa ya habari kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari, tupate tena muhtasari wake. Wananchi mtaa wa Silvini mkoani Mwanza wameaswa kuacha kupita nyakati za usiku katika pori lililopo karibu na mtaa huo. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu rasmi kujiunga na bodi ya amani ya Donald Trump.
Na katika michezo, michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika linatarajia kutimua vumbi mwishoni mwa wiki hii. Na kufikia hapa sina la ziada kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Rebecca Barnaba. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine kutoka hapa Sauti TV. Uwe na usiku mwema na kwaheri.